Huyu anaitwa Wafula Chebukati. Wafula Chebukati ni mtu mwerevu sana. Ako smart. 55 people wanataka kugombea president. Angewaweka aje kwa list moja kusema kweli. Eh, amekuwa kama King Solomon, ametumia akili. He's very wise. Eh, watu wakina Mwangi wa Iria walikuwa wamewekwa huko kuganya kura ya Ruto. Mwangi wa milk. Unajua Iria ni milk kwa Kikuyu. Mwangi wa milk. Kasi yake ni kuuza pork. Huko moja wani moja tu. Eh, chamen. Eh? Ndio huyo Jimi Wanjigi. Eh? Jimi Wanjigi. Huyu Chebukati amefanya kazi nzuri. Kutuondolea takataka mingi. Ikuru wa koti na wengine wakina ile mongale. Watu wengi. Eh? Wamepaki watu ine. President mwenyewe Ruto, Raila yuko anaenda nyumbani. Kuna wengine anaitwa makocha. Ako na kirembe kwa kichwa. Amechukua running mate Musupu. Musupu kuliko yoyote hapo. Huyu hata ndio mnafaa kuongea mama na baba. Ndio huyo makocha na huyo running mate wake. Hao ndio watu naona wako sawa huko. Eh? Kama ni mama ni huyo mama amechukuliwa. Musupu kabisa. Eh? Unachua amefanya hivi. 55 people. Ah, what do we do if anything can happen? Kama accident, ama saa ingine mtu mmoja wawe. You never know. Hii Kenya yetu. Ndiyo, Uhuru aendelee kutukalia kidogo miezi kadhaa. Miezi kama tano, sita again. Sababu out of 55. Ni njia moja ya kuextend power. Eh, mina ona namna hiyo. Lakini Chebukati amekuwa mwerevu kabisa. Huyu Chebukati ni mzuri kabisa. Ataki watu wapigane Kenya hii. Ataki umawachi wa damu. Ako hapo anatetea usawa kwa kila Mkenya. Chebukati mwanaume, Chebukati, Wefura Chebukati. Pongezi sana. Pongezi sana Chebukati na timu yako. Mimi najua mtafanya kazi nzuri. Eh? Aye Cosmo, keep chumba joy. I approve this message 100%. Thank you.